Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya Msingi News. Moja kwa moja ni kupasha habari kuhusu kipindi cha Sultana. Kwenye habari za leo ni kumhusu kijana wetu ambaye ni Kokan. Tumeona kwamba aliweza kuzungumza moja kwa moja na kaka, huku akiweza kuambia kaka yeye basi moja kwa moja anataka kupanga safari ya kuweza kuondoka. Lakini fahamiki kwamba tunafahamu kwamba kaka alimjibu na kumwambia awache uoga. Maana ifahamike mpenzi mtazamaji, Kokan aliweza kusema kwamba hataweza kumuona Sultana. Lakini niweze kupanga waziwazi, Kokan moja kwa moja atakuja kuweza kumuona Sultana, na hii ni baada tu ya kaka kuweza kumuhimiza. Tunafahamu kwamba kaka pamoja na Sultana wameweza kuwa karibu sana, ingawa waliweza kuwa wanachukiana. Lakini ifahamike kwamba Sultana baada ya kupata habari kwamba mtu ambaye alimtibu macho yake si mwingine bali ni Kokan, ameweza kuwa na hisia fulani kwake, huku akitamani waweze kukutana pamoja, waweze kuzungumza. Mpenzi mtazamaji, utapata habari nyingi ndani ya Msingi News. Subscribe.